Ingwe wamechabangwa mabao mawili kwa moja na Kakamega Homeboyz, na hapa tumekutana na wafuasi sugu wa Kakamega Homeboyz. Ebu tueleze, ulitoka Kakamega ama we ni shabiki wa kutoka huku? Mwanzo kabisa majina yangu najulikana kama Samuel Omwicha, Kakamega, shabiki wa Kakamega Homeboyz. Nimetoka kutoka Kakamega hadi hapa Nyayo Stadium. Yep. Alafu sasa vile mmeshinda, unahisi vipi? Vinye tumeshinda niko na furaha sana, niko na furaha chungu mzima ndani ya roho yangu. Mkuwa mnatarajia mngeshinda hii game ya leo? Hey, tulikuwa tunatarajia tutashinda. Juu sisi FC tumewazoea. Lazima tuwarambe. Alafu we unaitwa? Naitwa Collins Lumumba, nikiwa kamanda wa mashabiki wa Kakamega Homeboyz almaarufu KDF, the commander in chief of the armed Kakamega defense force, jeshi la toto, and I was born a soldier but by bad luck I was born in Kenya. Unajua Kakamega ni makao makuu ya soka nchini Kenya, almaarufu soka hola. Unajua saizi mapasta wanashikwa, lakini mganga, umeona mtu yote akimuuliza swali, tuko na mganga almaarufu ndio hapa. Kwa hivyo ukiangalia kule Kakamega tulicheza, wakaona wanarambwa, wakatoroka uwanjani. Leo nilikuja nimejihami, hii ni tear gas, hii ni bunduki. Wangeleta mchezo bado kingewaramba. Kwa hivyo tear gas yako ulitoa wapi? Si mimi ni commander. Kwani commander, unauliza commander alitoa? Hii ni ushuru yenu. Yes. Uliza swali lingine. Hii game ya leo ulikuwa unatarajia mtashinda? Nauliza wewe. Timu imepiga Gor Mahia. Imepiga timu ya ofisi Kariobangi Sharks 6. Tumepiga, tungekosa kupiga FC. Hii ni kuku ya Broiler, walevi ya Kawangware ya kawaida. Sasa tumekutana tena na walevi ya Kayole. Ngoja tukutane Taska, kitawaramba tena. Na nataka kutuma ujumbe. Mimi Collins Lumumba, KDF commander Kakamega Homeboyz, na hapa ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 nitaingia Nairobi na ndege. Wachezaji wetu Kakamega Homeboyz, tusiposhinda kitawaramba. Mwanzo Kakamega Homeboyz na AFC Leopards ni watu wa nyumba moja. Hapana. Si watu... AFC Leopards ni kugu ya Broiler, iko naangaika huko Nairobi, Kawangware, sijui wapi, Kangemi. Sisi ndio kugu original tunatoka, tunatoka huko nini Kakamega. Au wanatoka uwanja huko wapi? Si ndio huu hapa Nairobi, wewe kichoko mbaya. Uwanja ndio huu, tumewaramba ndani ya uwanja, in their own bedroom bana. Kwa hivyo unasema hamna uhusiano? Hapana, timu ya Kakamega, the Luya Nation team ni Kakamega Homeboyz. Hao unawaita aje wa Luya? Ni kuku ya Broiler bana. Yes. Alafu wewe tueleze, hii harakati ya kujipaka hivi unachukua masaa mangapi ndio ujiandae? Mimi kujipaka hivi nachukuanga masaa matatu. Matatu. Masaa matatu ndio nijiandae vizuri, nione niko sawa ndio nikuje game sasa. Kuna mtu anakufadhili ama ni wewe mwenyewe kujitolea? Sana sana mimi mwenyewe na commander. Ndio anatoa kitu ili mnini? Ndio anatoa kitu ili nifanywe shughuli. Na wakati wa kuzitoa haupati shida? Wakati wa kujitoa ni inakuanga natumianga midonge mitatu za maji ili toke. Kwa hivyo wewe ukija hivi tukikuona kwa uwanja tunajua lazima Kakamega Homeboyz watashinda. Amekuita mganga. Mimi ni mganga wa Kakamega Homeboyz, na nikikuja lazima hata kama ile timu nyingine iko na mganga, lazima mimi madawa zangu zifanye kazi. Na zipofanya tukipiga bahati mbaya, maybe huyo mganga atakuwa amenishinda, atakuwa amenishinda nguvu, na hapo sita, unajua tena mwenye anakubali kushindwa ndio mshindi. Hii mtungi yangu hii ni ya kazi yangu ya shughuli ya uganga yangu ya timu. Sawa, shukrani sana. Asante. Kabla umalize, kwanza kwa majina unaitwa nani? Naitwa Ronald. Bwana Ronald, niko na swali moja. Finali Kakamega Homeboyz dhidi ya Taska, unaona nani mshindi? Sitaweza kutabiri. Wachi hapo, wachi hapo. Cut!